Na zawadi zake kwenu, tukiwa tunao magunia 160 ya mchele, magunia 400 ya marage, mafuta katoni 10 ambayo ni mafuta ya sunflower, tukiwa na samaki katoni 2, pasta katoni 10 na vile vile katoni za nyama 5. Nataka niwashukuru kwa kujitoa katika mwezi huu mtukufu kwa kuombea nchi yetu, kuombea rais wetu na kuombea uchumi wetu wa nchi yetu ya Kenya. Na vile vile kuombea amani katika nchi yetu ya Kenya. Tulikuja hapa kwa hii county na tupo. Sasa vile tulikuja tukapata mradi wa 2018 ambayo auditor general ameplug off akasema hii iliongezewa pesa. Sasa sisi 2018 jamani tulikuwa hapa. Lakini kwa sababu ni serikali na inaendelea, sasa kupata hiyo watu wameongea wabina ni mwizi sijui nini, sasa mwizi anza ngapi 2018 hakuwa gavana. Sasa hiyo ni miaka mingapi? Miaka 4 miaka 5 iliyopita. Lakini kwa sababu ako ofisi lazima hayo mambo yatamkujia. She will have to deal with it. Mradi uko hapa na ukweli utakuja kujulikana. So it is not a jameni, tufanye yale tunafanya yakiwa ni mambo ya ukweli. Hata sisi tunaelewa uwezi shika mimba na ukazaa kwa siku moja ama siku mbili. Lazima ukapewa ile miezi 9 yake. Na kwa sababu tayari mmeona kuna mpangilio, situmpe rais nafasi aweze kudeliver on his promises. Kwa sababu manifesto ya rais haikuwa inasema miezi 6, haikuwa inasema mwaka moja, ilikuwa inasema miaka 5. Na katika hii miaka 5 mnaona kuna mpangilio. Mmesikia thwake imetajwa. Thwake is a game changer. Mmeona Konza, sasa rais ameanza kufufua Konza. Ndio vijana wetu waweze kupata nafasi ya kazi. Mmeona pia rais wetu amepea nafasi ya mbele the high grand force. Hiyo ni mradi mwingine pia ya maji katika region yetu ambayo inatoa maji mingi sana zaidi na pia itatupatia 1000 megawatts of electricity.